Oya. Yeye niambie ndugu yangu. Sasa nimeacha boda boda yangu hapo bwana, kuna bajaji nimechukua hapo, kuna bilia nenda kuwafuta bwana. Yeye. Haina shida, chelewa sana, sita chelewa sana ndugu yangu. Ah sawa sawa, haina shida, haina shida. Wapo kinyweni? Haya sawa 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 sawa, kwani wao hii. Haya poa. Mani, hii ndoto ni kweli jamani? Eh? Mama. Ta kwa mimi. Ah, masiala jamani tena. Jamani. Yeah.